Hello my people, welcome to African Dishes channel. Karibuni sana. Kwa wale ni wageni, subscribe to my channel. Wenye mmekuwa nami hadi wakati unasema ni asante. Thank you for your support. Leo nawaonyesha jinsi ya kupika minji, fried minji. Hii minji yangu sitaweka maji, so nitatumia minji ndo hii, boiled minji. So hizi ni viungo. Sikuwa nimewaambia kwanza hizi ni viungo ambazo nitatumia kupika. So nitatumia minji peas, boiled peas. Ndio hiyo, umeiona vizuri. Nitatumia hii, kuna carrot. Ndio hii. Kuna kitunguu, onion, kuna oil ndio hii. Okay. Kuna salt. Alafu niko na beef meat, nyama ya ng'ombe. So hizo ndizo viungo ambazo nitakazotumia kupika minji ambayo ni fried. So karibu na mkuwe welcome, tupike pamoja ndio nao uende ukapike kwa nyumba yako. Haya, nimeweka mafuta kwa sufuria yangu na already napika na gas. So mafuta na ngoja iive, yaani ikuwe moto. Sasa niweke kitunguu. Mafuta iko ready, so naweka kitunguu. Kwanza tunapika kitunguu ikuwe ready. Kukuwa ready ni kuwa golden brown. So tutaacha kitunguu kiive for about 3 minutes. Ndio sasa ni waonyeshe jinsi zitakuwa. Usifunike kitunguu. Sababu ya kutofunika kitunguu, ukifunika hakitaiva haraka, lakini ukipika kikiwa open kitaiva haraka. Kitunguu ndio hiyo imeiva. Vile hiko yani imelaliana, lakini bado haijakuwa golden brown. So wakati huu kitunguu ikikaa hivyo, unaweka chumvi. So unaweka chumvi ndio mimi naweka. Sababu ya kuweka chumvi saa hii ndio chumvi iingie vizuri kwa kitunguu. Hata ukikula ukipatana na kitunguu peke yake iko na chumvi, yani ni tamu. So chumvi yangu sawa. So kitunguu tunataka ikuwe golden brown. Bado dingi, mnaona iko bado. Nitaonyesha golden brown kama uzuri. Lakini ndio umekuwa pamoja nami aiona. So tunaiacha tena kwa muda kidogo, tunarudi tena tunakoroga ndio zishikane. Kitunguu kimeanza kuwa golden brown. So kikuwe hivi, kiko ready. So usitake kiungue, ndio ukisema utapote zote zikuwe golden brown. Sasa ziko golden brown, kuna zingine bado ziko hivi kama purple hivi, lakini ziko sawa. Ukingoja zikuwe zote golden brown, unaweza unguza. So wakati huu
tunaweka nyama beef. So naweka nyama yangu. Nafunika. Nafunika. Nimekoroga kwanza, kimeshikana sawa. Sasa nafunika nyama hivi. Nipe kama dakika tuseme 2 ndio tukuja tuangalie tena isije ikaungua. Angalia tena. So na mimi nyama yangu nilikuwa nimekatakata kidogo, nisishinde nikichemsha nyama. So sasa nitaweka ndio naona carrot. Nafunika, alafu nikifunika napunguza moto kiasi. Nafunga hivi. Karoti hivi. Juu already kumbuka minji yetu tumeichemsha. So ni karoti hivi. Ndio sasa nionyeshe next step. Sasa wacha tuangalie. Naona jinsi ilivyo. Sasa hii naweza ongeza moto. Karoti ziko sawa. So nitaweka minji sasa. Naweka minji ndio hii na minji ndio hii. Mimi nimeiona. Na ina maji. So tutaifunika. Tutaifunika kwa tuseme 1 minute hivi. Ndio tuwezi ikausha sana isije kushika huko chini.
sawa. Kama ni mshiki yummy. Try this. Isikie vile ni tamu. Lakini naona vile ziko. Our food is ready. Yeah. Nataka ukumbuke ya kwamba minji ilikuwa boiled minji. So iko ready sasa. Tunaweza kupakua kwa kutumia kwa wali ama chapati ama pasta, spaghetti. So iko sawa. And thank you for tuning in. Subscribe to my channel, share, like. Yeah, tumia tu rafiki yako hiyo kavideo hata yeye enjoy, na hata family. Yeah, asanteni sana na Mungu awabariki. See you to the next video. Bye bye.